Kitu penye inaharibika. Sisi kama nifanye nasema pale. But kuna maana. Yeah, attacking na hii. Sawa. But pale kutoka the second and the third. After the third step, sha attack pale. Hapo na shida hii. Hapo ni pole kama kuna shida inafanya rhythm inaenda kidogo, then naileta, which is good. For you it's all about rhythm. Usipoteze. Calm rain can sunshine. Okay, dribble time me for that. No matter what. Hata ukiona sema hata kama umedribble hata hii ya kwanza. Refocus back again. You have 9 more to go. What do you do? Don't dribble again. And always push. Attack. Attack. That's why don't slow at all. Yes, hapa hii kitu. I'm going to go to the house. So ukitoka ukiwa set position ngoja bunduki unafikiria utatoka aje. Mimi nitaenda tofauti mbili. So yakitoka atasikiza step yake ya kwanza, nitaenda aje. Nitaenda aje. Huyo akitoka a number 2 block sirudi nyuma. Ndio ile guvu atatoka nayo. Goti. Rudisha goti nyuma. Lazima speki imekanyanga. Rudisha goti nyuma ya good. Yeah. Kuja. Exactly. Ah, talk a warning. End up to me. I don't know. Jaribu niona. Kama nitaweka hivi. Ndio kwanza.
Leo tulikuwa na Geoffrey Rono ambaye leo alikuwa center of interest. Manake anajitayarisha kwenda trials ya under 20 kupigania kukata tikiti ya kwenda Colombia. Kama kawaida ni sprints. Kukimbia 110 hurdles sio rahisi. Ni kama sprint. Kwa hivyo ni lazima upende kwanza, alafu vile vile upate wakufunzi ambao wametimu ambao wanaelewa. Na kwa sababu tumeona mazoezi ambao amefanya, tuko na imani ya kwamba huenda akakata tikiti ataenda kali. Manake tumeona style zake ambavyo vile anaruka na pia na speed na morali, pia na upkeep yake. Naona ayuko sawa. Letu tu ni kumtakia kila laheri, na baada ya under 20 nafikiri tutajumuika naye kuona vipi alifanya kazi yake. Twende hivyo, lakini ukiweka, ukiangalia na huku, sasa namwambianga goti yake kwa